Vijana oye! Bungoma oye! Baba, mimi nataka kueleza kitu kimoja kwa niaba ya vijana. Msichana, kijana ukilala na msichana, alafu uzae mtoto msichana raundi ya kwanza, raundi ya pili tena uzae msichana, raundi ya tatu uzae msichana, unaambia nini msichana huyo? Chenja lirango, sindio hiyo? Baba, umetembea na mheshimiwa Wetangula, haukupata kiti ya president. Umetembea na Musalia, haukupata kiti ya president. Saa hivi ni umebadilisha lirango. Unatembea na Eugene Wamalwa na Oparanya, munaenda kushinda hii kiti. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa Jamong. Aya, aya, hamjambo wa Bungoma. Mimi kwa niaba ya watu ya Busia ambayo ni